Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea ile recipe ya chapati za Morocco ambayo mlikuwa mkiongojea. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kutengeneza hii recipe tunahitaji vikombe 6 vya unga wa ngano, vikombe 2 na robo 3, yani vikombe 3 kasoro ya unga wa semolina. Mimi ninatumia unga wa semolina aina hii. Kisha unahitaji pia kijiko kimoja kidogo cha chumvi na vijiko 2 vidogo vya sukari na maji ya kukandia unga wako. Kwenye kibakuli chako cha kukandia weka unga wa ngano, ongeza unga kwa semolina, ongeza sukari na chumvi na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, anza kuongeza maji kidogo kidogo mpaka upate donge laini. Kanda unga wako kama dakika 5 hadi 7. Sasa unga wangu uko tayari. Nitauweka kwa bakuli na niufinike na plastic wrap. Ukitaka waweza kufunika na kitambara, sio lazima utumie plastic wrap. Kisha nitaiwacha kwa muda wa saa 1. Lakini waweza kuacha masaa 2 matatu, haina shida. Ili kutengeneza tabaka kwenye chapati zetu unahitaji samli ama siagi, mafuta, unga wa semolina kikombe kimoja na baking powder kijiko kimoja kidogo. Ninachanganya baking powder na unga wa semolina. Na naiweka kando. Sasa unga wetu niliuacha kwa muda wa saa 1 na kama mnavyoona umekuwa laini sana. Naweka mafuta kidogo kwa sababu unanatanata. Kama uko unati sio lazima uweke mafuta. Alafu nitaanza kutengeneza madonge yangu. Mimi nitatoa madonge 11, lakini waweza kutoa 13 kama wataka chapati zako ziwe ndogo ndogo, ama pia 9 ama 10 kama wataka chapati zako ziwe za yani kiasi. Kisha ninapaka mafuta kwenye madonge yangu na ninafinika kwa kutumia plastic wrap na nitaacha dakika 10. Baada ya dakika 10 nachukua donge moja na ninaanza kuisukuma kwa kutumia mikono yangu. Napaka mafuta kwenye mkono wangu ili iwe rahisi kusukuma. Nasukuma paka uwe nyepesi na nipate round kubwa. Kisha ninapaka samli au siagi. Alafu naweka unga wa semolina niliochanganya na baking powder. Alafu naukunja kama mnavyoona kwenye video. Baada ya kukunja napaka tena samli au siagi. Alafu naweka tena unga semolina niliochanganya na baking powder, kisha naikunja kunja tena kama mnavyoona kwenye video. Tengeneza donge zako zote kama hivi. Isukume kwa kutumia mkono wako mpaka iwe nyepesi na iwe round kubwa. Paka siagi ama samli, weka unga semolina uliochanganya na baking powder. Kunja, paka tena samli au siagi, kisha uweke tena unga semolina uliochanganya na baking powder na ukunja kunja tena. Endelea hivyo hivyo mpaka umalize madonge yako yote. Sasa mimi nimemaliza. Natengeneza hivi kama mnavyoona kwenye video. Kisha nitasukuma chapati zangu.
So sasa ninaanza na donge yangu ya kwanza nilotengeneza. Nasukuma kwa mkono wangu kidogo, alafu nachukua mbao ya kusukumia na naisukuma chapati yangu. Iko tayari kupikwa. Kwenye frying pan yako weka mafuta kidogo, alafu weka chapati yako. Moto wa kuchomea chapati usiwe mkubwa sana na usiwe mdogo sana, uwe wa katikati. Pika chapati yako upande mmoja paka ukauke, kisha pika upande wa pili pia paka ukauke. Kisha geuza tena na upike upande mmoja paka ipate rangi. Paka ipate rangi ya golden brown ama rangi upenda wewe mwenyewe. Kisha geuza tena, pika upande wa pili paka ipate pia rangi nzuri, na chapati yako iko tayari. Endelea hivyo hivyo paka umalize chapati zako zote. Weka mafuta kwenye frying pan, weka chapati yako, pika upande mmoja paka ukauke. Geuza, upike upande wa pili paka ukauke pia. Alafu pika upande mmoja paka upate kala nzuri ambayo wewe mwenyewe unapenda. Pika upande wa pili hivyo hivyo na chapati zako ziko tayari. So sasa mimi nimemaliza kutengeneza chapati zangu na zote ziko tayari. Ninawakatia chapati moja ili muone inavyokuwa kwa ndani. Kama mnavyoona imechambuka na ni tamu ukila na asali ama jam ama pia chocolate spread. Ni crunchy kwa nje na ni soft kwa ndani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Like hii video, comment hapo chini na pia share na wenzako ili waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia. Bye.